Hakuvamiwa. There was no attempt for that 9 years that he was living here. Sasa, why now? A few weeks or so after withdrawal of security. So their expectations that today we'll call them, oh, tafadhali, tusaidieni hao askari, we will not do it. We will not. Tutajipanga tu. Lakini we want Kenyans to know and see what is happening. Piga picha, wamechukua yale ambao yanatakana kuchukuliwa. Kwa hivyo wameanza upelelezi wao. Wao watatujuza kiwa upelelezi huu utambulia patupu ama kutakuwa na matokeo yote. Lakini sisi kama mwananchi mwema, la kufanya ni kuhakikisha kwamba umewaarifu polisi, hilo tumefanya. Watafanya.